ukitoka kwa matanga ya jira. Ulikaribisha hapo watu kwa TikTok. Sio mapastors? Oh, sio mapastors, sio watu. Oh. Nimeambia mapastors wakiingia TikTok, waingie waongee mambo ya Mungu. Mambo ya Mungu. Sio kutaptap na kutuma gift. Hakuna siku utakutana Ezekiel kwa TikTok, hakuna. Ezekiel hautampata kwa TikTok. Owuor hautampata kwa TikTok. Na hii naambia leo. Si Kanyari ameingia TikTok. Wewe unahesabu tu hao wawili. Haya, si Kanyari, wacha. Kwa nini unahesabu hao wawili? Pata niko nao sote ingia TikTok. Naweza kusema watano, lazima utaingia. Pastor number 1, Kanyari si ameingia. Ya 2, Nganga ataingia. Ya 3, Maena ataingia. Ya 4, Margaret Wanjiru ataingia. 5, Manyura ataingia. Wote wanatoka wapi? Mount Kenya. Ati pesa iko. Hao wewe umehesabu? Nimesema pasta mwenye usi utampata TikTok. Number 1, Pastor Ezekiel. Hautamwona. Number 2, Owuor. Anatoka wapi? Nyanza. Hautamwona TikTok. Number 3, Imbarambamba lakini ameingia.